Oh my. Penzi msikilizaji wangu, unavyotuona tuko pande wa madhare na tunachangia kiwete fulani amevunjika mguu. Hiyo namba unaona hapo kwa skrini yako, toa sadaka. Utabarikiwa. Funga mbegu yako. Ngiri moja 500, ngiri mbili utabarikiwa na Mungu. Niko pande sasa, niko busy, ngoja kwanza tuongee kiasi. Na tunataka siku ya leo tuko pande. Oya, sinataka simu nipigie mtu, cheki huyu. Cheki, tulia. Ondoa hiyo kamera.